Ni siku nyingine tena, mpenzi mtazamaji, naomba tujiunge pamoja, tuweze kupata somo. Leo tunaenda kumpamba bibi harusi wetu, tunamfanyia makeup pamoja na kubana nywele zake. Tunaanza kwa kukata nywele zetu. Mbano wetu wa leo ni mbano wa wavy ya pembeni kidogo. Then tunakata kuanzia pembeni, then tunakata fungu la nywele mpaka kwenye sikio la mteja. Then baada ya hapo tunaanza kuzilaza hizo nywele kwa kutumia jeli ngumu. Hakikisha unazilaza, baada kuchana unalaza na mgongo wa kitana chako kama ninavyofanya. Okay? Baada ya hapo hiyo nywele tutaenda kuisuka nywele ya mkono. Lakini tunapoisuka hatuianzii mwanzo mwa nywele, tunaanzia katikati. Huko tunaivuta na tunaweza kulaza vizuri. Utaisuka mpaka mwisho ulipoikatia, mpaka kwenye sikio lake utasuka nywele ya mkono. Napenda kukaribisha sana kwenye chuo chetu cha Lisa Beauty Care. Vile vile napenda kukutangazia kwamba kwa sasa hivi chuo chetu tumekibadilisha jina, tunakiita Lisa College. Lisa Beauty Care itabaki kuwa jina la saluni yetu. Karibu sana, sana sana kwenye chuo chetu cha Lisa College. Lisa Beauty Care ni jina ambalo litaendelea kutumika kama jina la saluni yetu. Okay, tutaweza kulaza nywele zetu vizuri kama unaweza kuona. Vile vile ningependa kutambulisha kozi zetu mpya ambazo zinapatikana kwenye chuo chetu. Kozi ya kwanza ambayo tumeongezewa na serikali ni kozi ya udereva. Na kozi nyingine ni kozi ya ujenzi. Zingine kama ushonaji, ususi, urembo, mapambo, kuchola aina, kutengeneza kucha, massage, facial, kupika keki, vyote hivyo vinapatikana kwenye chuo chetu. Au mafunzo yote hayo yanatolewa kwenye chuo chetu. Nikukumbusha chuo chetu kimesajiliwa, kipo chini ya NACTVET. Masomo inategemea, muda wa masomo inategemea na kozi ambayo unajifunza kutoka kwetu. Gharama zetu ni nafuu kabisa na unaweza kulipa kwa awamu tatu. Hosteli zipo nzuri nzuri na zinapatikana bure pasipo kulipia gharama yoyote. Okay, tumekuja upande wa pili, tumeenda kutengeneza viu vyetu vidogo ili tuweze kuongeza muonekano mzuri wa nywele au mbano wetu. Baada hapo tunazifuta nywele kwa kubana vizuri. Wakati huo tukipaka jeli na kulaza nywele kwa kutumia mgongo wa kitana chetu kama unavyoona ninavyofanya. Hakikisha umezichana vizuri mpaka nyuma. Baada ya hapo tunaenda kuzifunga na uzi baada ya kuhakikisha tumezichana vizuri. Tutaenda kuzifunga na uzi. Unapofunga na uzi, kaza wastani, usije kumuumiza mteja wako. Okay, kwa maelezo zaidi unaweza ukatupigia kwenye hizo namba zetu. Kama hujaelewa vizuri jinsi ya kubana huo mbano, basi unaweza kaja WhatsApp tukakuunga kwenye grupu letu ambalo utalipia shilingi 10,000 tu. Hilo grupu utaweza kujifunza mambo mengi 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 sana, mambo mengi, kupika keki, kusuka, tutaweza kushare idea, mambo mengi sana utajifunza kwenye hilo grupu. Baada ya hapo sisi tutaenda kubana umbano kwa kutumia bambucha. Hizi ni lasta bunda mbili, bambucha bunda mbili. Tunaenda kuzifunga katikati kama unavyoona. Tunafunga katikati. Baada ya kufunga katikati, unapofunga jitahidi kukaza vizuri isilegee. Tunafunga katikati. Baada ya hapo, ina maana hiyo iliyobaki tunaenda kuingiza ndani ya hiyo. Yes, utaingiza ndani taratibu huku ukijaribu kutengeneza vizuri. Weka vizuri ndani, hakikisha imekaa vizuri. Weka vizuri, weka vizuri. Baada ya hapo tunaenda kuweka hapo nyuma kuweza kubana kwa kutumia chupio. Utabana kuzungushia yote ua lako lote na chupio kuhakikisha kwamba limeweza kubana vizuri.
ya pande zote, hakikisha unabana vizuri na chupio hili lisiweze kudondoka. Kwa wewe ambao ungependa kujifunza udereva, njoo jifunze kwenye chuo chetu. Tutakusaidia kupata leseni, utapata cheti ambacho kinatambulika. Karibu sana, ada zetu ni nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam, jijini Mwanza pia. Ila kwa jijini Mwanza bado hatujaanza kutoa kozi za udereva. Udereva tunatoa kwa Dar es Salaam. Tutakapoanza kutoa jijini Mwanza hiyo kozi tutawaambia. Baada ya hapo, hilo ni bunda moja la bambucha tumelitwist, then tunaenda kulibana hapo kwa kutumia chupio. Tulipoanzia kusuka nywele ya mkono ndo tunaanzia kubana hiyo bambucha. Baada ya hapo, huko nyuma tunaenda kuiunganisha, kuiweka ndani ya hilo huwa la nyuma. Baada ya hapo, hizi ni selfie tumeweza tumeziweka huko nyuma kuweza kuongeza muonekano wa mbano wetu. Wao bibi harusi wetu tayari kashapendeza kama unavyoweza kumuona. Kapendeza kweli kweli. Njoo upatiwe mafunzo kama haya kwenye chuo chetu Mwanza na Dar es Salaam. Ada zetu ni nafuu kabisa. Kabisa. Tutakufundisha vitu vingi. Karibu Lisa College. Bye bye.